Katika kijiji cha arbaqeramso, kaunti ya Wajir, mama huyu anampakata bintiye. Anampiga pambaja la kumfariji na kumfuta machozi. Ila ni machozi ya uchungu ambao hauwezi kusemeka. Machozi yaliyochochewa na kadhia ya naibu chifu kumnajisi mwanafunzi huyo wa shule ya upili. Inadaiwa kuwa naibu chifu huyo anayefahamika kama Kalmoi Shale alijitwika majukumu ya kumsomesha msichana huyo wakati huu ambapo shule zimefungwa, hatua ambayo iligeuka hali ya fisi kumnyemelea kondoo. Chifu huyo anadaiwa kumrekodi msichana huyo akiwa uchi na kumtumia kanda hiyo kumtishia kila mara anapotaka kutenda kitendo hicho, kwani inasemekana alifanya kitendo hicho mara kadhaa. Akasema tena wacha nimuingize katika WhatsApp. Baka za hiyo, hiyo picha yake inaenea. Before azisambaze, alikuwa akizitumia kumblackmail, akimwambia usipofanya kenye nitakutuma, nitazisambaza mtandaoni. Ni tukio ambalo limewacha wengi vinywa wazi, nayo familia ya msichana huyo ikililia haki, kwani mshukiwa yuko huru baada ya kulipa dhamana ya polisi ya shilingi 10,000 akisubiri kufikishwa mahakamani tarehe 2 mwezi ujao. Ila wasiwasi umeanza kuingia kuhusu iwapo mtoto huyo atapata haki. Kwenye lango la kituo cha polisi cha Wajir, tunakutana na wazee wakiwa mbioni kutatua kesi hiyo kupitia mfumo maarufu katika maeneo ya kaskazini mwa nchi maarufu kama maslaha. Ni mfumo ambapo wazee hukaa chini na kukabiliana fidia ambayo mtuhumiwa hulipa na kisha anakosa kuchukuliwa hatua za kisheria. Familia ya mtoto huyo ni miongoni mwa familia ambazo zinapinga mfumo wa maslaha. Mimi naomba serikali ichukue hatua kali sana kwa hii mtu. Hata hivyo, kamanda wa polisi kaunti ya Wajir Thomas Ngeiwa amekanusha madai kuwa polisi wanachelewesha kesi hiyo na kusema kuwa uchunguzi unaendelea. The file is ready, so we are waiting for the expert report, which is the P3. So that on second, that is on Thursday, the case will be taken to court. Idadi ya watoto wanaobakwa na kutungwa mimba imeongezeka nchini, haswa wakati huu ambapo watoto wako nyumbani. Maswali mengi yakiibuka kuhusu usalama wa watoto wakati kesi inahusisha maafisa wa serikali ambao wanatarajiwa kuwa macho ya serikali vijijini. Abdi Kafar Hussein, Runinga Citizen, County ya Wajir.